ambapo tunategemea au tunatarajia kuingia kwenye uchaguzi tarehe 9 mwezi Agosti, tukiwatakia wote kila laheri. Basi hii leo tunayo makala maalum ambayo yameandaliwa na Disho na Manya kutoka kaunti ya Bungoma, na ni kwamba Ronald Njani ni mwanafunzi ambaye aliyazoea maisha ya kurandaranda mitaani katika kaunti ya Bungoma. Sasa ni mwenye furaha ghaya baada ya kufuzu katika mtihani wa KCPE kwa kupata alama 395 na kuchaguliwa kujiunga na shule ya upili ya Butula. Safari yake haikuwa rahisi, kwani kulikuwa na milima na mabonde, ila msamaria mwema aliingilia kati na kumshika mkono kijana huyo. Ungana na Edisho na Manya katika makala haya ambapo anasimulia nyota ya Njani inavyong'aa kwa sasa. Mji wa Bungoma ni mji unaokuwa kwa kasi sana, na hii inachangia pakubwa ongezeko la vijana wa mitaani. Tulizuru maskani ambapo vijana hawa hubarizi baada ya kupiga shughuli zao mitaani. Maskani ambamo Ronald alikuwa anakaa wakati huo akiwa mtaani. Tuliwakuta vijana wengine wa mitaani ambao waliamua kuendelea na maisha yao ya pale mitaani. Wengi wao wakieleza kuwa wanapata faraja kujitafutia kuliko kukaa nyumbani ambapo hamna lolote. Mimi nimeishi na mama na mandugu zangu. So tulikuwa tujiwezi, so mimi nikaamua niende huko hivi street nikaekae huko. So ndio buda akanichukua akanileta huko hivi. Then nikaanza kusoma mpaka nikamaliza hivi. So niliingia, ilikuwa 2015 na 2018. Ronald Njani aliyepata alama ya 395 na kuitwa shule ya upili ya Butula. Alisomea shule ya kibinafsi ya Bridge International na kuibuka mwanafunzi bora katika shule hiyo. Maniwa kwa namba. Anaeleza jinsi maisha pale yalikuwa na changamoto sio haba, na hatimaye akaishia kuingia mtaani kujitafutia maisha. So mimi nilikuwa na first street na pia nilikuwa narudi boma. Kama tuseme nilikuwa na tafuta pesa kidogo, ndio tunaenda tunakula sapa nyumbani. So nilikuwa tu nikifanya hivyo, ndio wenzangu wakanionyesha buda. Buda alikuwa anatuorganizia manje tunakula. So ni hivyo ndio nikasema nitaka kurudi shule. Ndio akanichukua akanileta huku hivi. So vile alinitoa streets akanileta huku hivi. So mimi niliona inabidi nisome kwa bidii ndio ili nisaidie familia yangu. So huku hivi maisha imekuwa tu poa. Hakuna matatizo. Kutokana na bidii za mchwa alizonazo Njani, mhubiri Joseph Mkolwe anayemiliki makazi ya kuwasaidia watoto wa mitaani, Restoration of Hope Center, aliamua kumtoa Ronald mtaani na kumsaidia kupata elimu. Hapa wale vijana wenye wako hapa ni vijana wenye wametoka mtaani, wale ambao mara nyingi tunawaita wale vijana wa kurandaranda mtaani. Though hilo sio neno nzuri ya kutumia, lakini hivyo ndio vile wengi wetu tunajua. Tumefanya hii huduma kwa muda tangu 2009, 18th of January kufika leo. Tumetoa vijana 30 kutoka mtaani, wako hapo wanasoma. Kuna wale katika shule ya upili na kuna wale ambao katika shule ya msingi. Huu mwaka tumekuwa na vijana watatu ambao wamekalia mtihani wa darasa la 8. Wawili wamefanyia hapa kwa shule ya Skata RC Primary, na huyu mmoja ambaye anaitwa Ronald Njani alifanyia Bridge, shule ya Bridge International kule mjini katika mji wa Bungoma huu. Huyu kijana amekuwa mtaani, amekuwa akiishi maisha ya yale ya mtaani on and off. Kwa shuleni kidogo hivi anakuja mtaani hivyo hivyo kwa muda, na tuliona ya kwamba alikuwa na moyo sana kwenda shuleni na hali yake katuvutia, tukapata kumtoa kule mtaani na amekalia mtihani wa 8 mwaka huu na amefanya vizuri. Yeye ndiye ameongoza katika shule za Bridge zote katika Bungoma County. Ya unajua maisha mtaani mara nyingi huanga inawaadhiri,
Mimi upenda kupeana mfano wa, you know, ukizaa mtoto na umpeleke mwituni au msituni aishi na tumbili, huyo mtoto atakuwa na tabia kama za tumbili, kwa sababu kawaida watoto wanga wana adapt na the surrounding. Kwa hivyo wanapotoka nyumbani wakija hapa mtaani wana adapt ile mienendo ya streets, ile tabia ya streets, kukua rowdy, kukua, you know, watu wafujo hapa na pale. Wakati mwingine wengine wao wanaweza kuwa wezi ili wapate cha kukula. Kwa hivyo tunapoingiliana na wao kule mtaani, huwa tunajaribu kuwa counsel, tunajaribu kuwa fundisha neno la Mungu, tunajaribu kuomba pamoja na wao, tunajaribu kuwafunza morals nzuri. Baada ya muda unapata mtoto anaanza kugeuka, anaanza kuchange. Fauka ya Ronald kuwa kijana mwerevu, ana talanta ya kusakata kabumbu, jambo ambalo Joseph mfadhili wake anadokeza kuwa anapenda kulifanya wakati wa mapumziko. Walimu katika shule ya Bridge International walifurahishwa na matokeo yake na hata kuwahimiza walimu wengine wanaopata mwanafunzi wa aina hiyo kumshika mikono na kumsaidia kutimiza ndoto yake. Aliingia kwa shule ya 2012. Kwa mdogo simpe ya kwanza ya shule ilianzia hapa. Na amekuwa hapa. Na amekuwa na kitendo anaenda kirudi kwa sababu mahali alikuwa anatoka kwa familia yenye jiwezi. Amekuwa hapa hadi class 8. Ndio anafanya mtihani. Na amekuwa kitop hiyo class kuanzia class 4. Wakati wa kitop. Na kuna wakati mambo ya fili ilimsumbua, ndio tukaongea na walimu, kaona huyu mtoto anaweza fanya vizuri, tusimwache akae kwa street. Na pale kuna wakati alikuwa anasanya scraps na kirudi kwa darasani anakuwa namba 1. Kwa tukaona huyu mwanafunzi tukimwacha maisha yake yanaenda vibaya, na tukimsaidia anaweza kuwa mtu mzuri kwa community. Na tumemsaidia kufanya mtihani na tuliongea na management kwa mwache afanye mtihani, basi tume nyumbani mambo ya fee. My advice to parents who are maybe living in such a situations, great time to make sure that watoto kama hao wawalete shuleni, wanaweza pata a place. Pata a place anayosaidika, because we don't believe akona high heights anaenda. Kwa kweli elimu ndio funguo wa maisha. Hatimaye Ronald alipata busara na kujijengea msingi bora wa maisha yake. Dishon Amanya, Look Up TV, County ya Bungoma. Na makala safi kabisa kutoka kwa Dishon Amanya akiwa katika kaunti ya Bungoma.